Hujambo na karibu kwenye taarifa ya habari za leo, Jumatano tarehe 6 Mei mwaka 2020. Msomaji ni Fabian Mwita. Kwanza ni muhtasari wa habari. Kiongozi wa gazeti la Rushyashya la nchini Rwanda, Burasa Jean Gualbert, amefariki. Chama cha CNL cha nchini Burundi kinashtumu polisi ya Burundi kukamata wafuasi wake bila hatia. Kwa saa 24 pekee, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeandikisha wagonjwa wapya wa coronavirus 92. Madereva wa Kenya wanadai kunyanyaswa wakipeleka mizigo nchini Uganda. Jumuiya ya Ulaya imepatia Kenya msaada wa tarakilishi wa kuisaidia katika mahakama. Na jeshi la Msumbiji lilirejesha mji wa Kwasongoa uliokuwa mikononi mwa waasi. Habari kamili. Kiongozi wa gazeti la Rushyashya Burasa Jean Gualbert ameaga dunia. Kulingana na habari iliyoandikwa na Veritas Info, kifo cha Burasa Jean Gualbert kilijulikana jana Jumanne tarehe 5 Mei mwaka 2020. Kifo chake Burasa Jean Gualbert kilitokana na ugonjwa wa kukatika kwa mishipa ya kichwani inayopeleka damu kwenye ubongo, kama Veritas Info inavyoarifu. Burasa Jean Gualbert alifariki akipata matibabu katika hospitali ya Mfalme Faisal CHK jijini Kigali, na ameacha mjane na mayatima watatu. Mungu ailaze roho yake mahali peponi pema. Burundi. Wafuasi 65 wa chama cha CNL nchini Burundi walikamatwa na kutiwa jela katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi. Aliyekamatwa hivi karibuni ni Bike Zimana, aliyetiwa mbaroni Jumanne tarehe 5 Mei mwaka huu. Kulingana na habari za BBC, Bike Zimana alikamatwa baada ya kampeni aliyofanya Jumanne tarehe 5 Mei katika mkoa wa Bururi. Bike Zimana ni mmoja wapo wagombeaji wa kiti cha CNL. Katika mahojiano na waandishi wa habari, mwendesha mashtaka mkuu nchini Burundi bwana Sylvester Nyandwi jana alisema kwamba katika wiki ya kwanza ya kampeni za uchaguzi kulitokea vurugu zenye misingi ya kisiasa na mtu mmoja pekee ndiye aliyefariki. Chama cha CNL kinachoongozwa naye Agathon Rwasa, ambaye pia ni mgombeaji wa kiti cha urais nchini Burundi, kinasema kuwa serikali inatumia vyombo vya usalama kukinyanyasa. Hivi juzi Agathon Rwasa alidai kwamba wafuasi wake wengi wananyimwa kadi za uchaguzi. Nchi ya Burundi itafanya uchaguzi mkuu tarehe 20 Juni mwaka huu, na wagombeaji 6 kunradi na wagombeaji 7 ndio walioko kwenye kinyang'anyiro hicho, ambacho inaonekana kuwa vyama viwili pekee, CNDD FDD, ambacho kinasimamiwa katika uchaguzi huu naye Major General Evariste Ndayishimiye, pamoja na CNL kinachosimamiwa na Agathon Rwasa, ndivyo vinavyoonekana kuwa na ukwasi mkubwa katika uchaguzi huu. Kongo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi ambayo maambukizi ya COVID-19 yameenea kwa kasi katika jumuiya ya kanda ya maziwa makuu. Kwa mujibu wa habari za VOA leo, Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitishwa kuwa na wagonjwa wengine 92 wa virusi vya COVID-19 chini ya saa 24. Kufikia leo Jumatano 6 Mei mwaka 2020, DRC imefikisha wagonjwa 797. Mji mkuu wa Kinshasa una wagonjwa 69 miongoni mwa hao wapya, na 23 walipatikana katika mikoa ya kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu 104 wakiwemo wafungwa na maskari jela pia wameambukizwa coronavirus. Licha ya ongezeko la maambukizi ya corona nchini DRC,
Waziri wa afya ya umma Eteni Longondo amesema kuwa hali ya coronavirus imethibitiwa. Kenya. Madereva wa malori kutoka Kenya wanalalamikia kunyanyaswa wanapofika nchini Uganda. Wakizungumza na wanahabari kwenye mpaka wa Maraba kati ya Kenya na Uganda, madereva wa Kenya walisema kwamba wanasubiri hadi siku 4 kabla ya kuruhusiwa kuvuka mpaka kwenda Uganda. Isitoshe, madereva wa Kenya wanasema kwamba wananyimwa huduma za kimsingi za kuuziwa bidhaa muhimu kama vile maji, vyakula na bidhaa nyingine wanapoingia kwenye ardhi ya Uganda, huku wakiitwa jina corona wanapojaribu kuondoka ndani ya magari yao, kama vile huyu anavyosema. Naomba kununua maji, mkate na maziwa, lakini watu wote walikataa kuniuzia. Hata nikikuonyesha video hapa, ukisimama kila pahali wanaanza kutoshautia corona, corona, corona. Sasa sisi tushindwa. Huku mboda tumepimwa, tumepewa kibali, lakini chakula pia tuwezi uziwa. Hauna njiko pengine. Hauna maji safi ya kunywa. Na maji waona ni yale kwa duka, lakini huwezi uziwa. Kwa hivyo tunaomba ile huduma kimsingi. Hata gari nyingine alisimama, oria mwingine akainsist atanunua maji, wakapiga gari yake na mawe, wakafunja kioo. Jumuiya ya Ulaya EU imetoa msaada wa tarakilishi kwa serikali ya Kenya. Barozi wa Jumuiya ya Ulaya nchini Kenya alikabidhi tarakilishi 47 kwa jaji mkuu wa mahakama ya Kenya. Tarakilishi hizo 47 ni awamu ya kwanza kwa zile nyingine ambazo zinatarajiwa kuletwa, kama aliyosema barozi wa Jumuiya ya Ulaya. Tarakilishi hizo zitasaidia kuendesha shughuli za mahakama kwa njia ya kidijitali nchini Kenya. Jaji mkuu Justice Maraga alisema kuwa vifaa hivyo vitawasaidia kumaliza kesi zilizorundikana, huku wafungwa wengi pamoja na raia wengine wakisubiri kutendewa haki. Tangu uvamizi wa COVID-19, mahakama zimefunga milango kwa minajili ya kuzuia mikusanyiko ya watu ili wasiambukizane coronavirus. Serikali ya Msumbiji ilitoa mji muhimu uliokuwa mikononi mwa waasi. Kulingana na habari za BBC, jeshi la Msumbiji linathibiti mji wa Kwansongoa bila kufanya mapigano makali. BBC ilifahamisha kuwa waasi wenye itikadi kali ya Kiislamu wameithibiti mikoa miwili ya kaskazini mwa Msumbiji yapata wiki 6. Kundi hilo la waasi ambalo linathaminiwa na kundi la kigaidi la Islamic State linashutumu serikali ya Msumbiji kutelekeza maskini na kutowajali, lakini kundi hilo la wapiganaji linajulikana kwa vitendo vya kigaidi ikiwemo mauaji ya kinyama kwa raia. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, ni kwa habari hiyo kutoka Msumbiji ambako tunakamilisha habari za leo, na kabla ya kukuaga na kukumbusha niliyokusomea kimukutasari. Kiongozi wa gazeti la Rushasha la nchini Rwanda, Burasa Jango Albert, amefariki. Chama cha CNL cha nchini Burundi kinashutumu polisi wa Burundi kukamata wafuasi wake bila hatia. Kwa saa 24, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeandikisha wagonjwa wapya 92 wa coronavirus. Nchini Kenya, madereva wanadai kunyanyaswa wanapopeleka mizigo nchini Uganda. Na Jumuiya ya Ulaya imeipatia Kenya msaada wa tarakilishi zitakazoisaidia katika mahakama kwa njia ya kidijitali. Na jeshi la Msumbiji lirejesha mji wa Kwansongoa uliokuwa mikononi mwa waasi yapata wiki 6.
Kutoka hapo, mpenzi msikilizaji, sina budi kukuaga nikutakia kina la heri. Mimi ni Fabian Mwita. Alamsiki.